oya gari de no ingira no jeno vuma na ugenda oya gari cha Sandro you get the singer what you oya gari like we Nari muzibu nyo mukwano nakakana kutula kukamanti katika ntuze waka kantuze nia nsobola kubera nga ndabidi abana bo musajjo ne obango kafudde kamanyiro ngotandise kuleta yali mama wabana bo makagange kati sabogena kuno nyajonyo amazi mukazi munnange wachimaiti abalonga abo sinze mbazala nekana wachikulo yagala nyo kutsaga mchala nagawa mukasa yagala chi Mukasa anonya chi mukasa agenda kututira obwerere. Mukasa anonya chi agenda kututta. Nzachi aline ebyokola. Agenda battira chi. Chantegeza mukasa agenda kukutta, eh? Agenda kutagwe. Atebwa kutananga abanzise. Kubanga ye gwenze. Abanayo mchabula. Nkwagala nyuma kula mukasa agenda kututta. Bale kunja gala. Amanchi nyuma nyobane mukwano kumazimadalanga wawulira obulumi naye bumukwatako. Kati mpulye dala mulidavu. Bambi. Thank you. Makula. Mukasa aliruddawa. Aliwa. Mukasa. Aliruddawa lazewa. Agenzeyo kuba anaye. Nzempuli obutumuntakala na mtu galazewa. Mukasa tali wa afulumye kebu. Yageza daya kagenda. Yakagenda kati yakafuluma. Bora bikondwisa. Abana. Elisha. Ne Elijah. Bulijobe tulabotambula nabo ku church. Sigwo bazala. Salam alaikum mami. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Himu na sasa. Ah, ni mkulongo sa mami. Ni mkulongo sa. Jewa. Kwa kende. Nagile mchawa mami. Ihi. Ya. Mami, bade na chendele kukamba. Mwurida mzende mama. Mami, nafunye mkwano kwa ange. Nafunye mkwano kwa mwala mwuzi. Mwala, nafunye mkwano kwa ange. Tegira, kwenja gala kumutuma. Mchana, ya? Butelevu, mami. Kugamba fama zate tupakuka. Na siyo ngayi mami na yungu ni chumichi wana umute wacho. Nyake mwela likirivunde na mwate mwela likirivu. Gangena ninga wanu njeno umutu mulete. Aneta mami. Matiko kati aliacho mwana mwale mwuru unji. Mwuru unji mami. Ila mwana mwale wako ujaku mwakara. Ajamu familia ya feno. Mami wawo inatuka yo familia nijilwa ya chitiwa. Nga basa alo kubana fe wano. Iye mami. Mwala ye mwungji.
Mami manyo biyo ya kati. Labo na mula wako, oja kusima. Na musima. Oja kumusima. Ni ito kitotreti ya kazi kazi bunu. Wewe kutati mika. Tuzari wa wana kwebti. Teneda mami. Kitotreti wa mtu nga yoyo. Nga kumide. Ye mami. Wana wakawa msitu kwa manyo. Manyo mami, ila manyo biyo ya kala. So, sasa wala kudisappoint. Toso wala kureta mtu wakali mtufu. Ye mami. Ne mu bangi bazze okumbirwa ku mirwango obudde wa taata w'abaana
Nato ina jinsi sawa la kuda. Sina jinsi sawa la kuda. Kati kuzitia. Uwech tu, nzichila yuka ni mbili tu. Nzaka chenye ndoko. Kwa mbili mbili, wawole ya uja kusawa la kusuri ya mbili. Olina jula ka, onguba, onko ya chichi. Siku goba, elasandia kate kule kawo. Nena angi mbili tuwa. Nzi nila mbila mbili kati nza nyingiza wakawano na ya nzito mwilidua. Oli nda lani uni ya mwani kujiausa hafu mwile mitu ya gandisude wawe. Na luanga uteke mwaka kuzi mwengi. Zahara, na kubu mwile mwisi mwengi. Na na ozo mteke lidi. Ata kati mwavamu. Tuwa ni mvude mwungu kasega kani. Wakia mwizi mwile na hene tukanya. Netutesa. Enyumba tukisasula avantuara. Oleka kaya chitundu nende na kaya chitundu. Neva tie miezi kikenzo kufango jano. Ito sasula angukua domwezi mwogumu. Pati mkorentia. Pati za jina sasa upa antambule ngende. Oo lia uja kusawula kusasula njungu uliweka. Uli ngango bina kustreet. Uya gara ngende kustreet za. Siku gobi. Kati nzina tesezi. Kantambule ugani tusawula kudasa za wakana. Kwena mtu ya nagi wasogula kila ngobeda na ye. Nangi mkumeni. Nzitowele dwa. Kantambuleza ngende. Kune nagi wembeda. Kwa wasogula kuzi suyo. Naiva naisa. Mela kwa tarangilo. Kato ngobeda. Mena kusula kusula. I'm going to go to the house. Salamu alaikum. Adios. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kwa hikari sebo. Udeo mbwa. Mwini nti. Tuli kusiria kwa mtu. Siyo mbwa. Alhamdulillah. Kwa siyo tia haji. Kwa siyo kula babu. Kwa mwange. Kwa mwende kute yo. Alhamdulillah. Kwa jie nga mwende. Kwa jie mwende. Alhamdulillah, but the wound. Go on, you. Cassidy, I'm going to go on you.